Ngoja. Kuna watu waliniacha December. Tupigwe picha. Hii ni ya kuumiza ex-girlfriend. Piga selfie. Jifanye tunapigwa. Ni wengine mjifanye you are participating. Wow, angalia. Eh? Abuju. Du. Ah! Eh? Mbona vile mtu anaanzaka? Kidogo. Unajua wazee niwaambie ukiona mrembo ameenda gym January, hiyo ni kitu inaitwa New Year's resolution. Lakini ukimwona ameingia gym July, hiyo inaitwa kutafuta mwili, inaitwa revenge body. Ya kutesa kajiga fulani ambacho kalikamuacha. Lakini walembo acheni niwaambie, because this is a new year. Mtu akikuacha, wacha kaende. Do you know? There are two types of men. Kuna ule wako na kuna ule anaitwa stepping stone man. Hallelujah. Stepping stone man ni ule unakanyaga ukienda kwa yule ni wako. Hallelujah. Na hii stepping stone ndio inakuwa kama relationship kama ya duthi. Munatetemeka, it is always shaky. It is a shaky relationship. Uko kwa duthi. Unaona? Na wengine wenu unakuamilia this relationship shaky. Unatokwa bado unarudi. Shaky. Wachaka eh? Wanaume, kama umeketi kando ya mtu ambaye anasema acha kaende, ujue wewe ndio relationship shake. Ji appreciate. Jikubali. We are talking about ogoroki. Unajua kuna hii ogoroki. Leo niko sure kuna watu watatoka hapa waige mahali duda. Ajiambie saa 11 aende nyumbani aeke alarm aseme nitaamka saa 1. Alamu ilie, pite bado usigizi, uamuke saa 6 kwa sababu huku umefugua curtain, uone ni kama ni saa 11, utume message kwa boss, pole nitachelewa. Na ni saa 6, unajua? Confidently. Ati pole nitachelewa, saa 6 unachelewa ama utakuja kesho. Wewe unaloga hata kuchelewa, wewe umepita. Kaogoroki, kadogo. Kunaka kogoroki kegine, saigine you feel very proud of yourself. Ulieka alarm ni ya 5 asubuhi. Alafu ukaamuka kabla alarm ilie, ukajiambia hata sitafugua macho, nitaenda choo nijisaidie. Unafuga macho, unaguzaguza talanta zako, unafika kwa show. Ukipenduka hivi unasikia tiruri, tundi. Alarm inalia, unasikia kama nimenyang'anywa usigizi. Aki nimenyang'anywa. Nani sekunde gapi? 3 minutes of your day, diyo izimeada. Lakini unashida na hasira the whole day. Hasira, ni kama umenyanganywa kitu kubwa. By the way, let me tell you, this is just inspirational. Najua mreza, watu wengine, life is not worth losing because of anything. Najua sisi, kama wache ni wabiu kweli. Sisi, sayo wengine, unajua kuna ile wakiwango inafikaga, jina inakuwa kubwa kuliko mfuko. Siji kama ujai jipata hapo. Unaitwa na watu kwa barabara, kiongozi! Wallet inasema, ujiga gani, kiongozi gani, na hakuna kitu kuna, what do you want? Wallet kupei heshima, ile unapatiwa na kijiji. Ushaona hiyo wakati? Sahi kuna watu mkitufuata Instagram, mtaona picha zetu tukia dadiani. Na tuko hapa na nyinyi. Hiyo ni picha tulichukua December 5. Nikipanda ndege nikafika hapo najulikana, nikawaambia gojea kidogo, nikatoa koti, nikavaa ingine, nikashuka chini, nikapigwa ingine nikipanda. Hizo ni picha gapi? 2. Safari gapi? Safari moja, picha 2. Na ya kushuka sijahesabu. Niko na koti zingine gapi? 2. Wewe unanifuata kwa Instagram unasikia hasira, wewe maisha yako isongi, hata yako isongi. Haisongi. Nikujifanya, akina jifanya. Najifanya. Na wewe kama picha najaribu kutoa haka. Hata avalali nini? Ushaishiwa mafuta na wewe ni professor. Sura hii kubwa uwezi ficha. Mafuta imeishia keno. Hapo kwa soko. Kwa nini gari yezi ishia mahali kama mbele huko? Mahali ujulikani. Sasa umekaa hapo kwa gari unashindwa nitoke na kibuyu. Nitatoka na kibuyu kweli. Hapo unajiambia kwa nini? Natoka na kibuyu. Ukitoka tu unasikia wazimu fulani. Ah, bro! Wewe! Wasendu huyu prof, man! Prof ni aje? Nakufananisha mani? Kuna kitu imechange. Nini?
Kibuyu, unafanya nini kibuyu? Suchekeshe gari isonge. Kai. Usiteseke na picha zile nimeweka Instagram, zingine nimezichora. Hiyo ndio inaitwa photosynthesis. Kuzichanganya. Wanaume tuko Januari, mali tunapitia mambo mengi. Ningependa tuongelee kitu inaitwa umuhimu wa wallet. Wanaume, in my book on how to use your wallet. Hii wallet ukiangalia vizuri. Wallet zote za wanaume zinakuwa na haka kapicha. Haka kapicha kanaashiria nini? Kanasema, ukijaza hapa, utaangukia haka. Hallelujah. Hii picha ni nini? Setting the bar. Kukuambia kwamba ina affect hapa. Hii sura ina affect nini? Hapa. Ubaya wanaume wengi, tukinunua wallet kitu ya kwanza ni kutoa hizi picha, unatupa. Alafu unaeka ID yako. What are you doing? You're affecting the outcome hapa nyuma. Kwa sababu hii sura ambayo iko hapa ni ya kukula, sio ya kuweka. Unaona? I told you kuna kitu inaitwa arresting ya usigizi. Unaweza jipata umelala vizuri, kumbe bibi aliamka anatafuta pesa ya sukari. The next thing you know, unagongwa kofi ukiwa kwa usigizi. Usigizi yako yote ya wiki tatu inaenda. Men, ukijipata kwa hiyo shida, ukigongwa pa amuka na disclaimer, it has worked. It has worked. Mwambie nilikuwa nataka kuamka mapema, ni vile ndio maana niliweka hiyo receipt haikuwa ya kitu yoyote. Those receipts you are seeing, hizo picha unaona, hizo za mrembo, hakuna kitu kama hiyo. It has worked. I don't need another sponsor. Kenyanga, Veneto, una si camp. Oh! When it comes to aroma, I don't know that you know. Baby, someone quit. Ile sauti ulikuwa umeweka ya asira. Unakale ka sauti ulikuwa unaweka. Toka sua para sete. Goja, hau ni baba ya mtu. Kale ka ogoro. When it comes to aroma, I don't know. Baby, baby, baby. Mungu ni mwema.